Madui walifunga mulango, ila Kristo anafungua milango. Ya baraka sana. Hii ni mwaka wangu, wakuinuliwa kwangu. Ameweka mulango wazi, wa baraka zangu. Ameweka mulango wazi, wa ushuda. Wapende wasipende, wainame wainuke. Waikae washimame. Waongee wanyamaze. Kristo akifungua hakuna wa kufunga, na tena akibariki hakuna wa kupinga. Ni muweza yote, leo anatenda tena. Milango iko wazi ya baraka, wazi ya utajiri, wazi ya kupona, wazi ya mafanikio, wazi ya uzazi, wazi ya mariage, wazi Nanko, Nako témoigné, Nako, Nako Bota, Nako Sala mariage, Nako, Nako, Nako Kendeba voyage, Nako, Nako, Christo ndiye mulango wa kweli. Ukiingia kwake yeye utapata témoignage. Ukiingia kwake yeye magonjwa yatakwisha. Ukiingia kwake yeye laana itakwisha. Wababa njoni njoni tuingie. Vijana njoni njoni tuingie. Wamama njoni njoni tuingie. Ameweka mulango wazi kupokea kila mtu. Eti njoni njoni wona elemewa na mizigo mizito. Itakupumuzisha. Na nitafungua milango yako yote iliyofungwa ya baraka Utaleta ra, utatemwanye, utashudia Sababu milango yote ni wazi Milango iku wazi ya baraka wazi ya utajiri wazi ya mafanikio wazi ya buzazi wazi ya kubeba bebe wazi ya kutembeza gari wazi ya kuuza manyu wazi ya mavoyage wazi ya kwenda Dubai wazi ya kwenda shi wazi Ya kwenda Amerika